Mara baada ya uhuru, moja ya uwekezaji wa taifa letu changa mwaka 1962 ulifanywa chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere. Ni ujenzi wa kiwanda cha sukari katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Leo hii kuna viwanda viwili vya sukari na vinazalisha 40% ya sukari inayotumika nchini. Kiwanda cha sukari cha Kilombero kilibinafsishwa mwaka 1992 na leo hii mabilioni yamewekezwa na inatoa ajira kwa maelfu ya Watanzania. We've already invested over 160 billion shillings since privatization. And this year alone, we've invested a further 80 billion in a brand new distillery, which takes one of our co-products, molasses, and turns it into alcohol. This is part of our commitment in extracting as much value as possible from every stick of cane that we process. Well, we've got around about 5,000 direct employees, but also we've got a significant outgrower base. Approximately 8,000 growers registered with us. And this year alone, I think 5,600 are actually growing cane for us, which is fantastic because that's a fourfold increase since privatisation. And this year they'll produce around about 600,000 tonnes of cane. And in total we'll process 1.3 million tonnes of cane. And that'll produce somewhere in the region of about 130,000, 140,000 tonnes of sugar. Along with another 1,000 support services, roughly we're employing 14,000 people. We also support approximately 1,600 businesses in the local area. So in all, we estimate we're probably supporting families of up to 100,000 people in total. We've got three factories. The first one was built on the south bank of the Ruwa River in 1964, Msolwa factory. Second one added in 1972 was the Ruembe factory on the north bank of the Ruwa River. And now recently in 2012, 2013, the third factory has been built, which is a potable alcohol distillery. Adjacent to the Ruembe factory. Na katika viwanda vyote vya Kilombero Sugar, usalama wa wafanyakazi na vifaa vimezingatiwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kupata hata kiwango cha kimataifa. Also, the NOSA system is in fact a star rating system that rates how safe your factories are. And the factories are rated as 4 platinum star factories, which is a very good rating, very safe. And then the ISO that you mentioned is the quality management system, ISO 9000, and that really covers making sure that the food product we make is safe, good quality, and complies with the specifications. Once again, it's a system that's been honed across all of Illovo's operations, so we've brought that system here. It's working well, making sure that we've got a good quality product. Uzalishaji wa viwanda vya Kilombero si tu salama, bali pia huzingatia mazingira, kwani miwa hutumika si tu kwa ajili ya kutengeneza sukari, bali hata kuzalisha umeme na kumwagilia mashamba. I think from the sugar manufacturing process, there are 5 various products that come in with the stick of sugar cane. Obviously the sugar itself becomes your final product, so we know what that's about. Then the cane stalk is 70% water. So all that water is used for the process and in our boilers, so we don't need as much external water coming in. So the water is used. The third part is the actual fiber of the cane, which after the sugar has been extracted is called bagasse. And you take that fiber, burn it in the boilers to make the energy to both drive the process and to generate 59% of the electricity that we require on the factory and the estates, and that's completely renewable energy. So 59% of our own electricity is generated by ourselves. The last one is the actual mud in the cane. It's the mud that's internal to the stalk itself, and that goes back onto the fields as a fertilizer. So it's really a very inclusive process where we use everything in that stick of cane. Na maendeleo yaliyopatikana ndani ya miaka 20 ni makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uzalishaji na kukua kwa uchumi. Hii ni kutokana na juhudi za pamoja za kampuni ya Kilombero Sugar na serikali, bila kusahau wakulima wadogo ambao ni sehemu muhimu ya shughuli za Kilombero Sugar. Well, we've moved from a production of about 30,000 tons of sugar to today about 140,000 tons of sugar through our 2 mills. This has really been achieved by the development of our grower base, as well as all the efforts of our past and present employees.
And the growers themselves, they're now pushing out at least four times as much cane as they did when we originally came. This is a fantastic achievement. We wouldn't have been able to do that without the support of the local government too. Na kilimo cha miwa ina changamoto nyingi ambayo inahitaji utatuzi ili kuhakikisha kuwa uzalishaji wa sukari nchini unaendelea bila kikwazo. Kilimo ni kitu cha nje kwa maana kwamba mazingira, hali ya hewa ndio kitu kikubwa kinacho fanya kilimo hiki kifanikiwe. Kwa hiyo mvua nyingi au mvua kidogo, na ni wakati gani mvua nyingi na wakati gani mvua kidogo, ndio changamoto kubwa kwa kweli inayotukabili sisi. Changamoto nyingine ni kwamba wafanyakazi wetu wengi wa shambani, sisi tunaajiri watu wengi zaidi ya 2500, wanatoka mbali. Kwa hiyo tunalazimika kutengeneza mazingira ya kuwavutia kukaa hapa. Changamoto ya mvua imekabiliwa kitaalam na mifumo ya kisasa ya umwagiliaji katika mashamba ya Kilombero Sugar. Na kama tunavyoona, umwagiliaji huu ni wa aina tofauti. Umwagiliaji kwa kweli umepanuka kiasi cha kutosha. Ni kukumbushe tu kwamba wakati mwaka 98, wakati Lovo naingia hapa, tulikuwa na hekta 6500 hivi za miwa, lakini zimeongezeka mpaka kufikia hekta 10,000 hivi tunavyoongea sasa hivi. Kati ya hizo tulikuwa na hekta kama 4,500 tunamwagilia wakati ule, na sasa hivi tunazomwagilia ni zaidi ya 6,300 zinazomwagiliwa. Na katika umwagiliaji huu kuna teknolojia mbalimbali zimetumika, zote ni za umwagiliaji wa kupampu, kwa kumwagilia kwa juu au tunaita overhead irrigation. Lakini kumekuwa na namna tofauti. Nzuri zaidi imekuwa ni ya hivi karibuni ya kutumia mashine tunazoita linear irrigators, ambazo kwa kweli zinamwagilia vizuri zaidi, na una uwezo wa kufanya chochote unachotaka na hiyo mashine kuliko umwagiliaji wa zamani ambayo mabomba yanahama muda hadi muda, na kwa hiyo yanakupa uwezo mdogo wa kufanya kile unachokitaka kulingana na shughuli unayofanya. Na si katika kilimo tu, bali hata katika uvunaji, nyenzo mbalimbali za kisasa hutumika. Mpaka sasa hivi kwa kiwango kikubwa tunavuna miwa kwa kuchoma na kukata kwa kutumia watu. Hata hivyo, katika hii miaka mitano ya karibuni tumekuwa kwenye majaribio ya kitafiti wa kiutaalamu wa kuona kama tunaweza tukatumia mashine. Tunazo mashine mbili hapa za kukata miwa, zimefanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu mashamba yetu yalikuwa kutayarishwa kwa maana ya kuvunwa na mashine, lakini hadi mwaka jana tumeanza kuona maendeleo ambayo ni mazuri. Kwa sasa hivi tumesimamisha kidogo, lakini tunahitaji, mwaka jana tulikuwa tumeandaa mashamba vizuri zaidi ili tufanye majaribio mazuri zaidi ya kuvuna kwa mashine. Tuna imani kwamba huko tunakokwenda lazima tutumie mashine kwa sababu ya masuala mengi, ikiwemo masuala ya mazingira, hali ya kawaida ya kazi fulani fulani ambazo ni ngumu sana kutokuwa vizuri au kutokuwa salama kufanya na watu kwa mkono. Na kampuni ya Kilombero Sugar imeweza kufaidisha jamii inayoizunguka kwa njia mbalimbali. Njia moja wapo ni ya kutoa nafasi kwa wakulima wadogo wadogo kuuza miwa kiwandani. Well, since privatization, the outgrower base has developed tremendously. Originally, there were around about 2,400 growers, whereas now there are approximately 8,000 growers. And these growers are now farming over 14,000 hectares of land, producing almost 600,000 tons of cane each year, a tremendous feat. And without that growth and development, we would not have been able to develop our business here at Kilombero. Kwa kweli ni pesa nyingi sana ambayo wakulima wanaipata kutoka mauzo yao ya miwa. Miaka, nizungumzie tu miaka miwili iliyopita, mwaka 2011, kampuni ililipa karibu bilioni 34 kwa wakulima wa nje. Msimu wa mwaka jana 2012, tulilipa karibu bilioni 42. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani cha pesa ambacho kimeenda kwenye jumuiya ambayo inaizunguka kampuni hii. Kwa hivyo tunazungumzia wakulima, kwa kweli wakulima wengi wetu ni wadogo wadogo, kwa sababu wengi wao wana maeneo yasiyozidi hekta moja. Kwa hiyo wengi wao utakuta ni wakulima wenye eka moja na nusu, eka mbili. Wapo wachache ambao wana maeneo makubwa kidogo, lakini wengi wao ni wenye vieneo vidogo vidogo. Sababu eneo wanalolima, nasema wako wakulima 8,000, lakini eneo ambalo wanalima kwa ujumla liko ni hekta 10,015. Hekta mbili. Sasa
kwa hiyo utakuta wengi wao wako chini ya hekta mbili, wachache wana watakuwa na zaidi ya hekta mbili. Wapo wakubwa kiasi lakini sio wengi sana, wengi ni wadogo wadogo. Kwa kweli matokeo ni makubwa sana, kwa sababu licha ya kwamba wakulima wanapata hiyo pesa, lakini wanahitaji huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kumekuwepo na watoa huduma wengi tu ambao wamejitokeza. Kuna wafanyabiashara, wenye maduka, wenye gereji za kutengeneza magari, kuna wakandarasi ambao wanawasaidia wakulima kuvuna, kusafirisha miwa yao. Wakulima wenyewe wanaajiri, wakandarasi wanaajiri. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunazungumza kwamba ni wakulima 8,000, lakini ukiangalia kiujumla ya watu ambao wananufaika na biashara hiyo wako zaidi ya 100,000 hivi. Na ukienda katika vijiji vinavyoizunguka kampuni, ukiviangalia hali yake kwa kweli ni bora kulinganisha na vijiji vingi vya Tanzania hii. Utaona kuna kama nilivyosema watu wa huduma, ni kaeneo kadogo, lakini unaweza ukakuta kuna benki mbili sasa hivi, kuna benki ya NMB, kuna benki ya CRDB. Wakulima wote wanalipwa kupitia kwenye hizo benki. Benki hizi vile vile zinatoa huduma kwa wakulima, huduma za mikopo na kadhalika. Kilimo cha miwa kimeweza kutuletea tija kwa mambo mengi ya kijamii. Naweza kusomesha watoto, naweza kuishi vizuri, na hii inatokana na bei nzuri ambayo tunaipata sasa hivi ya wakulima. Sasa hivi sisi tuna mikataba na wawekezaji ambayo tuna uhakika wa soko, na katika mkataba kuna vitu vingi vimejieleza: kulipwa kwa wakati, na inapotokea tatizo basi wanatoa taarifa ya wiki kabla kwamba kuna tatizo labda la kifedha au tatizo labda la kimtandao kuhusu matayarisho ya malipo. Lakini wanalipwa kwa wakati, na sisi tunalipwa kutokana na bei ya sukari, hatulipi kwa bei ya miwa kama tunavyouza. Na sukari inapopanda, na sisi wakulima tunanufaika kwa bei. Mkataba wetu ni wa miaka mitatu. Vile vile katika hiyo mikataba tunakaa tunajadiliana nao kwa kina. Inachukua muda mrefu paka kusaini mkataba. Kama mkataba wa mwaka huu umechukua muda mrefu sana paka kukubaliana vipande vya vipengele. Kwa hiyo mwisho tumekubaliana na tumesaini mkataba. Sasa hivi tuna association ziko karibu 5 upande huu wa Ruhembe. Awali ilikuwa association moja, lakini kuna takriban wakulima 2,000 na kitu kwa upande huu wa Ruhembe ambao wako wilaya ya Kilosa. Na wakulima wananufaika mambo mengi na wawekezaji. Wawekezaji wameweza kuanzisha kitengo kimoja kinaitwa Kirombero Community Trust Fund ambacho kinasaidia mambo ya jamii karibu ya maeneo haya, hususan kwa upande wa elimu, afya, miundombinu. Wameweza kutusaidia. Nasema afya kwa maana kwamba wanatoa misaada mbalimbali, na upande wa elimu wameweza kujenga maabara kwenye sekondari mbili. Wameweza kujenga madarasa kwenye shule ya sekondari moja na shule za msingi. Kwa hiyo kwenye maendeleo wanaweza kusaidia sana jamii hapa. Vile vile wameweza kusaidia ujenzi wa barabara ambazo wao mwanzoni walizisaidia, lakini baadaye wakaweza kuunganisha na bodi na watu wa EU kuweza kusaidia barabara ambazo zimejengwa kwa wakulima. Kwa hiyo tunanufaika sana na wawekezaji. Jamii inayoizunguka kampuni ya Kilombero Sugar pia imefaidika kwa kupata huduma mbalimbali za kijamii katika eneo la kampuni na hata nje ya eneo rasmi ya kampuni kwenye jamii husika. So here at Kilombero Estate, we're really proud to be part of the community. In fact, we're integrated into the community. Not only do we provide jobs and a livelihood, but also we take our responsibilities seriously outside of work. We also believe in helping the local community develop themselves. Having said that, we've actually also donated 6.5 billion shillings in the last decade to all sorts of social improvement. These include schools, daycare centres, maintenance of churches, police stations, and quite importantly and quite proudly, we provide water to over 10,000 people in needy areas. Kwa kifupi ni kwamba tunao mfuko, tunaita mfuko wa maendeleo ya jamii
ya Kilombero, ndio uliosema Kilombero Community Charitable Trust. Fuko huu ulianza mwaka 2003 na tumekuwa nao mpaka sasa hivi. Mwaka 2012 tulibadilisha ukawa ni mfuko ambao haufanyi biashara, ndio maana ya neno charitable kaingia hapo. Na sehemu kubwa ya mfuko huu uliundwa kwa ajili ya kuwa chombo kinachojitegemea nje ya kampuni ya sukari Kilombero, kitakachoweza kukusanya nguvu zote za ndani za Kilombero, taasisi zinazotuzunguka pamoja na wafadhili tofauti, ili kuiendeleza jamii yetu katika miradi mingi. Mradi mkubwa umekuwa ni tuseme ni miradi ambayo inaendana na ukulima wa miwa. Kwa hiyo barabara, miundombinu imekuwa ni sehemu kubwa ya msaada huo. Lakini vile vile tumekwenda mpaka kwenye kuanzisha mashamba makubwa, kwa mfano tunaita block farming, ili watu badala kuvuna shamba vidogo vidogo wavune mashamba makubwa ambayo faida yake inakuwa kubwa zaidi. Lakini hata hivyo tunaacha asilimia fulani kila mwaka kwa ajili ya kutoa msaada kwa shughuli nyingine za jamii zinazogusa moja kwa moja. Hizi ni pamoja na afya, maji, shule, hasa katika eneo hilo. Na bado tunaendelea. Kwa kweli tumeshatumia hela nyingi, ni zaidi ya shilingi bilioni 3 mpaka sasa hivi. Zote hazikutolewa na Kilombero, lakini Kilombero umetoa sehemu kubwa kati ya hizo, na wafadhili wengine wameshiriki katika kutoa hizo fedha, na tunaendelea na mfuko huo. Hospitali inayoitwa hospitali ya Nyandeo, ambayo tuna lengo la kuita hospitali ya Kidatu, ni kwamba ile ilikuwa ni dispensary ya serikali ambayo ipo kwa muda mrefu. Kama unavyofahamu, huduma pekee ya hospitali kwa hapa ilikuwa ni hapa Kilombero, na mtu akipata hali ngumu zaidi basi inabidi apelekwe Ifakara, kilomita 70 kutoka hapa. Kwa hiyo kwa ushirikiano na serikali ya wilaya ya Kilombero kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi, tulikubaliana kwamba kwa pamoja ni bora mfuko huu ukasaidia kujenga ile hospitali, kuipandisha hadhi ili iweze kutoa huduma zaidi. Kwa juhudi hizi zimeanza karibu miaka 3 iliyopita. Tayari tumekwisha tumia zaidi ya shilingi milioni 800 hivi mpaka sasa hivi. Tumeongeza wodi ya wazazi, wodi ya kina mama, wodi ya watoto. Hivi sasa hivi tunajenga wodi ya wanaume. Tumetengeneza na kukarabati sehemu ya kupasulia wagonjwa, lengo likiwa ni kutoa huduma nzuri zaidi, hasa kwa akina mama ambao saa nyingine wanashindwa hata kufika huku kwetu. Na ni lengo letu kwamba ndani ya mwaka mmoja miwili ijayo tumalize hiyo hospitali. Serikali kupitia mkurugenzi wamejitahidi sana, wanatuunga mkono, na tuna imani tutabadilisha mazingira ya eneo hili kutokana na huduma hiyo kubwa ambayo kila mmoja anahitaji. Kampuni ya Kilombero Sugar pia inatilia mkazo uendelezaji wa wafanyakazi wake kupitia mipango mbalimbali ndani ya mfumo wa uendeshaji wake. Mipango yetu ya siku zijazo, tuna program ambayo huwa tunaita talent management system, ambayo ukitaka kuitafsiri vizuri inahusiana na kusimamia utendaji pamoja na uvumbuzi wa vipaji kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kupitia mpango huu tuna utaratibu ambao kila mwanzoni mwa mwaka ikifika mwezi wa 3 wafanyakazi wote wakishirikiana na viongozi wao huwa